Mimi nasikia Kirundi ila sijui kukiongea. Lazima tu nigombane. Ah, sasa nikampata dakika mbili atoke barabarani. Nivo tu. Watu ndani wawili. Sira. Kabisa. Una frame pinzoka kikuchika sehemu gani? Ah. Kiuno. Whisky ndo kinywaji changu kenye napenda kabisa. Cha kwanza sipendi mwanaume umuni. Lakini wengi ni wauni. Ila wangu. Sio muuni. Na mkubali kabisa. Kimtu akiweka muziki unaweza ukacheza mpaka watu wanafurahi. Ah, noma sana. Hey. Naweza nikacheza kabisa. Mimi hakuna kunifikiria. Hajaniroga. Labda mimi mtoto wa Kiswahili nimemroga. Hello guys, ndawara mukije. Wi ndawara mukije. Abarundi mwese muri ko muradukurikirana muri kano kanya aho muherereye hose abari hano mu gihugu cy'u Burundi, kano kwisi yose abari mu bihugu bitandukanye bose babarundi ndababwiye ati amahoro y'Imana abane namwe akubwira ati Imana ihabwe icyubahiro nkuko namo ndabivuga misi yose kuko ni yitigeri nanigwa. Abandi bobo baratubesha no kwiyemera tu. Uri kumwe na Mr. Captain Dollar Capital, The Voice Killer ini Burundi TV. Yes. Uyu n'uwundi munsi dusubiye kubonana, uyu n'uwundi munsi subiye kukuzanira kandi eka bimwe mu bintu taruzi muri entertainment yo muri Buja flavor, you know. Yes, uyu munsi nakuzaniki, uyu munsi nakuzaniye umwigeme no mu video queen mushasha mu ba video queen babigeme hano muri industry ya Buja flavor. Nkuko nababwiye ati nzobazanira abastar, nzobazanira n'abandi bantu bataramenyekana cyane. Uyu n'umwigeme nashuye kuganira nawe uyu munsi arambira ati Captain uri hehe, ndambira ati ndi kuri Burundi TV, maza mbwira ati ndifuza kuyaga nawe, ndifuza kuyaga na Burundi kugira nshobore kubabwira ikintu kindimwo, you know. That's what's up man. Bite nsa uko fresh? Yeah, niko fresh. Dana umependeza. Asante. Yes, unakuita nani? Mimi jinangu Rebo. Rebo? Yes. Rebo, Rebo haujui Kirundi? Nasijui Kirundi hata kidogo. Kubiri kutati Kirundi kani turi mu Burundi, why haujui Kirundi? Mimi nasikia Kirundi ila sijui kukiongea. Haujui kukiongea? Na. Naomba ongea kwanza Kirundi kidogo tu ili nione kama haujui kukiongea. Lebo bite. Ah, ni sawa. Lebo, ndumva yuko urumu video queen, you know. Ego, urabikunda ho? Nabipenda sana kabisa. Kumbe unakisikia lakini kukijibu inakuwa no? Yeah, nabisikia me kukijibu. Na kwa tatizo kabisa. Guys, uyu munsi ngoma na uyu muntu nazanye uyu munsi azi Giswahili gusa, urumva ngo Kirundi kiramugora. Ariko Mr. Captain na uzoza uzi Cyongereza na uzoza uzi uruhe rurimi nzokwakira kandi nzokuyagisha. Nico niyemeje. Namba kidogo tu uweze kuambia warunzi ambao wako natufuatilia kwa sasa, uweze kuambia wewe ni nani na kazi yako ni ipi? Mimi ni Rebo. Kazi yangu ni kucheza muziki. Na hakuna kingine. Ni kucheza muziki kwenye video au hata kwenye show? Kwenye video na kwenye show. Ndio vitu yangu tu ya kucheza. Lakini hivi nimesimamisha juu ya magonjwa. Yeah. Yaani ukiwa kwenye muziki, mtu akiweka muziki unaweza kucheza mpaka watu wanafurahi. Ah! Noma sana. Hey. Naweza nikacheza kabisa. Mimi hakuna kunifikiria. Nikwambie uongo? Nikuulize. Uongo na ukweli, unakubali nini? Mimi napenda ukweli. Sasa, nakupa ukweli wote. Usubiri utaona utamu tu. Yes, ni muziki gani huwa unapenda kucheza au ni dance gani zinazokufurahisha ukiona zicheza? Mimi dance ya kwanza napendaga afrobeat. Yes. Dance ya pili raga. Dance ya tatu Jamaica. Basi tu. Hizo unapiga kabisa. Ah, kinyama kabisa. Napiga bila kusita. Guys, uyu munsi ni Giswahili, kumuna atazi Giswahili guys. Wale wanaopenda Kiswahili na kuambia leo it's amazing. Yeah, mambo moto moto. Yes, unapokuwa ukicheza unapenda kuchezesha kiungo gani katika mwili wako? Ukunda kutambisha iye parti kumubiri wawe? Mimi napenda kunani kuchesha tu kiuno tu. Na miguu yangu. Ndio inanisaidia kabisa. Yani hapa nikiweka muziki unaweza kucheza. Ah! Ha. Usitaki ujue yote ya ndani. Hapo nikicheza. Ah, usiweki tu. Yes. Juu ndakutupa tu chini. Yes. Guys, ndaweza kumsamini tamuomba atoke hapa amecheza. Naomba uje kucheza kidogo tuchezeshe kiuno tu.
Amna. Leo nimejitayarisha. Amna, siwezi. Tukiachana na mambo ya kucheza, ni kingine kitu ambacho ukiwa unakifanya unajifeel, unasikia raha? Ni vingi. Yaani ni vingi tu sana, ni mwenye siri ni mmoja. Siri kwa iko watu wawili lazima ivuje. Nabaki tu kimya. Mpenzi wako huwa haimpi shida unapokuwa ukicheza kwenye show? Yeye mwenyewe anacheza. Akisha mimi ataniziria kivipi? Anacheza na yeye. Nampenda kweli. Unampenda sana? Sana zaidi ya sana. Nampenda sana juu anikatali kucheza venye nataka. Aniziwi manake. Anaona vyote ni kawaida, lakini ana wivu. Ni sehemu gani unajifikiri unajisikia raha unapokuwa na mpenzi wako? Mimi napenda tu fasi tu ya kimya, ya kutulia tu. Manake tuwe tu wawili. Tu basi. Unajisikia raha? Yeah, najisikia raha. Uko kuna mpenzi wako? Yeah. Maeneo gani sasa ukitoka au mkiwa zenu ndani? Out. Tukitoka ama tukiwa tu ndani wawili. Sikia kabisa. Wewe unafurahi mpenzi wako akikushika sehemu gani? Ah. Kiuno. Kushika kiuno? Yeah. Ndio kwa napenda kabisa. Jitia unajifeel. Jitambie. Na sasa nikasema naweza kakwazika kabisa kiona. Yeah. No, siwezi nikasema. Kuzika kiona umesema. Siri zake. Anaweza kakwazika kabisa. Na mimi naogopa kumkwaza. Yeah. Ni kitu gani ambacho unampendea mpenzi wako sana sana? Tabia yake na upole wake na uzuri wake. Ni handsome, mumboga. Sipenda hata pita hata barabarani. Akipita barabarani wengine si watamchukua? Siwezi nikakubali. Lazima tu nigombane. Siwezi hata nikampata dakika mbili atoke barabarani. Unapokuwa uko zako kwenye dance au unapomaliza kucheza, ni kinywaji gani unapenda kutumia? Mimi whisky. Napenda whisky. Yeah. Unapokunywa whisky unajisikiaje? Najisikia kama vile tu niko na mpenzi wangu. Nasikia tu raha kabisa. Whisky ndio kinywaji changu kinye napenda kabisa. Ila naoga tu najificha, acha tu ajue tu siri. Yeye tukiwa pamoja ananikuta tu nakunywa Viva Marti. Ila kinywaji changu cha kawaida ni whisky. Niyo tu. Ni kitu gani ambacho hautamani mpenzi wako afahamu ambacho nakifanya? Amna. Siri zote anatambua. Manake yeye ni kama tu mguu wangu wa pili. Yeye ni kama baba, yeye ni kama kila kitu chote. Anampenda sana kabisa. Manake nivo tu. Mungu tu anisaidia tu nikampata. Ila sijui kama ndamwacha. Yeye ni kila kitu kwangu. Manake yeye ni kila kitu chote kwangu. Yeah. Yes. Kuna wasichana wanapenda kusema hivi eti kuna wanaume huwa wanatukosea, wanafanya hivi tunasikia hasira. Ni tabia gani ambazo wewe haupendi kwa vijana wa hapa kwetu Burundi? Cha kwanza sipendi mwanaume umuni. Lakini wengine waoni. Ila wangu sio muoni. Namkubali kabisa. Wanaweza kujua wakaniambia, unajua kama mapenzi panakuaga mwa adui, sio wote wanafurahia mwe pamoja. Ila kwake sibanduki kabisa. Sibanduki kabisa. Ni hayo tu. Au amekuroga wewe? Haja ni roga. Labda mimi mtoto wa Kiswahili nimemroga. Eti labda yeye mtoto wa Kiswahili amemroga. Nakwambia ni hatari sana. Uko pamoja na mimi Mr. Captain Money. Oh yeah. Ulikumi na nje Mr. Captain Dollar Capital The Voice Killer ni Burundi TV. Uyumusi ni mwendo wa Kiswahili kwenda mbele. Guys, narabe mbele ati udoshaka numuzungu tuzomwakira ni Kifaransa tuzokivuga, kani Chongereza tuzokiaga hano kuri Burundi TV. Ariko uyumusi leo ni Kiswahili kwenda mbele.